Alafu unashindwa kunisikiliza. Hivi nyie mna matatizo gani nyie? Nimekuambia leta hapa Rambo Jimmy. Inataka nibebe mananasi hapa. Jamani, mimi nina kazi nyingi sana. Kwa nini mnakuwa mnanii huruma? Ninifuatilie minara, niende mbuga za wanyama kule nikafuatilie nyati. Jamani, leta gari haraka hapa bwana wewe. Eh. Sasa hivi basi nakupa dakika lisali moja. Haya basi nakupa na nusu, lisali moja na nusu. Leta gari hapa. Unataka nikufukuze kazi, ndio? Mambo. Poa. Naona uko stand. Where are you going now? Ah, okay. Najua utakuwa unajua Kiingereza. Wapi unaelekea? Mimi naelekea mjini, nasubiri gari muda mrefu kwa gari ya ziji. Mm. Lakini samani kidogo. Mtoto mzuri kama wewe kwa nini upande mabasi? Eh? Umefikiria nini mpaka unapanda mabasi? Labda mimi nataka tu nikuondoe off kidogo. Sawa eh? Mimi nataka nikupe lift. Yeah, nataka nikupe lift. Nikutoe hapa mpaka utakapofika nyumbani kwako kabisa barazani pale naache. Hamna shida. Kama utani pale pia hamna shida. Basi nilikuwa naona kama tungetafuta sehemu nzuri ya kupumzika kwanza. Muda wa kushindilia gari basi tu. Hamna shida. Twende tu. Kijana wangu? Father. Naelekea hivi mara moja bwana. Gwendi litani eh? Ni jamaa wangu ile nimweka pale kwa ajili ya kuuza mananasi yangu. Shida ana shida nyingi sana. Ana wewe. Huko vizuri. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Huko vizuri kiukweli bwana. Wewe bwana, acha uito cha neno. Labda nikwambie jambo la msingi. Kwanza mimi na maana kubwa kuitwa cha neno. Kwa sababu nilizaliwa siku ya matarumbeta. Mama yangu alikuwa akimchamba mtu siku ya matarumbeta, alikuwa anachamba sana, alikuwa anachamba kipindiko ana mimba ya miezi 9. Kasoro kidogo. Basi alikuwa kimchamba mtu anamchamba mtu huyo tunatumia nguvu kwenye kuchamba. Alikuwa mchamba kwa nguvu sana. Akajikuta amejifungua. Pale akajifungua. Sasa alipojifungua pembeni yangu alikuwa shangazi yangu. Shangazi akaniokota mimi. Akanitoa kule nikaja naye huku mjini. Na ndio maana mpaka leo nipo huku. Jina limekaa sehemu yake kwa sababu umezaliwa kwenye tarumbeta ile goma linapopiga atu wewe ndio bii. Nilitoka katika goma lile kubwa lilipiga pum. Nikatoka pale. Ah kweli. Sasa kule mbili ndio ikawaje huko mlipokwenda sasa? Mimi Mungu amenibariki kuongea. Basi bwana maneno yangu nikaanza kuyatumia pale. Baada kunipa tu 2000 nikayatumia maneno yangu vizuri. Mtoto alikuwa anataka kusafiri nikamwambia mimi gari yangu inakuja muda si mrefu. Masaa mawili tu saa moja na nusu nafika hapa gari yangu. Mtoto atafuta sehemu tupumzike. Akakubali tukapumzike. Kwa hiyo kifanya mimi nikampeleka pale. Sumelele vizuri, nipeleka pale ba. Nikamwambia agiza vinywaji. Akaagiza vinywaji akataka kunywa pale pale. Nikamwambia yule mhudumu naomba utuletee vinywaji. Akaniambia dada unakunywa vinywaji gani? Akaniambia mimi si Savana na nini. Nikasema sawa. Nikabasi naomba tukanywe ndani kwa sababu ndani ndo kuna feni na kiyoyozi kizuri. Ehe. Mwisho wa siku nikaja kujangaa mfukoni najikuta na shilingi 2000. Nikasema kuuliza sasa pale naambia bwana hapa loji shilingi 10,000. Nikaona ilisha kwa neno. Nikamchekesha yule dada. Nikajifanya kama vile hela yangu sijui mpaka niende benki nikatoe na nini. Nikamwambia basi hauna shilingi 10,000 hapo. Ili sasa ile 10,000 aitoe, nikamwambia nitakurudishia wakati upo kwenye gari yangu. Sasa gari ikishafika, tutatafuta ATM mbele huko tunaenda tunavyoenda mbele huko usio bwana. Tunafanyaje? Tunapata sehemu ya kutoa pesa na mnamrudisha pesa yake. Akakubali dada, akaniamini. Kweli? Nikaingia ndani. Nikafanya yangu kisha nikatoka. Koko ushamaliza kila kitu? Ushamaliza. Sasa nikataka kujua hapa kwenye nani hapa? Wahudumu si uliambia unaingia ndani una mtu wako? Kwenye kutoka sasa ikawaje macho yako? Jambo dogo tu hapo. Mimi nilimaliza jambo dogo kwa sababu mimi nilichokifanya nilichokifanya mimi pale ni nilivyoambia mbona unaondoka hujalipia nikamwambia mimi nina mgeni wangu yuko ndani hapo. Tatizo ni nini? Na kwenda na rudi nimwambia bwana naenda hapo kwenye mtandao kidogo kutoa pesa. Akaambia sasa haina shida. Wakaniamini kwa staili kama hiyo. Bwana wewe. Ngoja mimi nimemwachia na msala kabisa huko. Nimemwachia na msala anadaiwa deni. Na 10,000 yake ndo kama ilikuwa nauli labda sio ataipata wapi atajua mwenyewe. Sasa kitu kimoja ndugu yangu. Najua kuna vitu vingine kidogo Mwenyezi Mungu anakuwa anakunyima kidogo, simeelewa? Sinaona mimi.
mimi ni mzuri kiukweli mwenye najikubali. Unaelewa? Najikubali mimi mwenyewe kama mimi ni mzuri. Lakini sasa kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mimi kanikosesha kidogo kaninyima tuseme. Unaelewa eh? Mimi mambo ya kuongea ongea kidogo ni mzito kiukweli kuzungumza kwamba na mwanamke kama kiraisi ulivyofanya wewe kaondoka naye tukafanya shughuli zako. Mimi ngumu bwana kiukweli. Mimi mandazi 70 domo zege. Yaani kiufupi bwana timbulo. Eh ni mimi timbulo yani. Kwenye utimbulo naweza nikaamini. Lakini ile swala la kuniambia kwamba wewe bwana mkubwa eti mzuri hapana nitapinga hiyo mpaka nakufa. Kwa sababu kwa uzuri wewe hauna. Ushaelewa vizuri sura imekataa hiyo. Sura kama koko ambayo ilishatumika kwa muda mrefu. Ushaelewa vizuri na kwa kwanyela embe ngongo. Sasa so, ukisema una sura nzuri kuliko mimi ah nitakuwa nakukataa. Ila katika swala hilo zima la kuniambia wewe domo zito mimi nitakusaidiaje? Nitakusaidia nifuate mimi sasa hivi. Kwanza sasa hivi nifuate mimi. Yaani inamaanisha kwamba nikupe field. Eh nikupe field wewe. Hapo sasa ndo nimekuelewa. Unajua kikubwa kwamba mimi mwenyewe kidogo elimu kidogo imekuwa topo kilebe. Yaani iko pembeni kidogo. Simeelewa? Imeni crop kidogo. Unaonekana. Ehe. Sasa tukiwa tunafundishana kwamba kwa vitendo itakuwa vizuri zaidi. Kuliko tukiwa tunafundishana kwa maneno nitachelewa kujua kwa sababu hata shuleni kwenye niko na black bench. Nyuma huko. Kwa hiyo hapo Fridi unaifuata hiyo. Ukienda same na kufuata, ukiingia gate na mtoto mkali, mimi nakaa kwa pembeni kuna viti vya plastiki vinakaa pembeni. Mimi nakaa pale na kusikilizia wewe pale. Sasa hapo utakuwa mwalimu wewe sasa. Unanielekeza jinsi ya kukufundisha. Wewe utakuwa ndo mwalimu. Kwa sababu katika mafunzo yote nimekwambia nitakufundisha, mimi ndo nitakugea field. Lakini masuala ya kuingia ndani ninapokupo mimi na huyo mtu sasa. Mimi nitakuwa mafunzo ya kule nitakuwa nakuhadisia, sio mpaka uyaone. Ili iweje? Lakini kule kuna mitihani kule. Kuna mitihani mikubwa kumwambia mtu kwamba jambo hili lifanyike sio mchezo. Sasa mimi ndo mwalimu najua nitakuelekeza vipi mpaka unielewe. Haina shida tu naaja mimi na kugombana, si umeelewa? Mimi bwana nitafuta hivyo hata cho kidogo nitakipata. Kwa kifupi kwamba kuanzia leo tu mimi niko hayu lede. You lede. Hayu lede. Sawa. Kwa nini unafanya masiala na tumbo langu? Eh? Labda kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui nikwambie kitu kimoja. Mimi tumbo langu lina michango kama 25. Wale wadudu wale kwenye vyenye vua wale. Ushaelewa vizuri? Wana kipaji cha kula wanakula kuliko hata mimi mwenyewe ninavyokula. Sasa niambie mchango ule nitakapokuleka chakula hiki. Na mimi mwenyewe nikija kula hiki. Unapofikiria mimi nitaambua kitu. Na mbona jamii nilifanya uchunguzi wa kutosha tu katika upande wa upolo mle ndani? Niliangalia upolo upolo baki mwingi sana. Kwa nini unabakisha kipolo kama hiki? Kidogo dogo namna hii. Kama nimekula tonge moja tu ili mimi sinamaliza mimi hakuna kilichobaki. Sasa hivi saa ngapi? Mimi nauliza saa. Mimi nauliza chakula kwa nini kidogo? Unaniambia saa ngapi mimi? Ina nusu nini sasa? Kiko chakula nimekula asubuhi, nimekula mchana. Kwa hiyo unatakaje? Kwa hiyo wewe kumbe unacheza trick. Kwa hiyo unapiga dabali. Yaani unakula mara mbili, mimi nakula mara moja. Unaona ubinadamu uko hivyo? Mimi ndugu yako wewe. Na unatakiwa uniekee pasu kwa pasu. Sio mimi nilia vizuri. Kwa nini asubuhi ulikuwa wapi? Yaani wewe ndio kazulula mimi chakula nikuwekee. Mimi mke wako. Kwenda shamba utaki, kufanya kazi utaki. Alafu na deni chakula kingi kinatoka wapi? Alafu kwa nini tunapozungumza sisi masuala ya kula kula unaingizia mambo ya shamba? Mambo ya shamba yanahusiana nini sasa hapa katika swala la kula kula? Mimi nazungumzia swala hili la kula, unaniambia swala la kulima. Mambo ya shamba shamba unaniletea mimi. Wapi na wapi? Mimi kuna kulima hii. Eh? Mimi kuna wazo nishalipata. Na mashaka na wewe, na hofu. Wewe utakuwa shaanza kupata bwana hapa mtaani. Na mara nyingi waga upolo yeye ndo anakula mwingi sana wewe bwana wako kuliko mimi. Mimi ndugu yako wa damu. Toka nitoke. Ulisi wa hii nyumba nimekabidhiwa mimi kama mtoto wa kiume kuisimamia hii nyumba. Unafikiri bila mimi hapa sikia siku usiku ungekuwa unaota tu ndoto za ajabu ajabu. Mimi sinafanya kama mlinzi. Wewe kalime lakini usiku mimi nakulinda. Tatizo nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka chakula kingi asubuhi amka 11 twende shambani. Huwezi nenda katafute hela, si unanielewa? Yaani kama hii nyumba ndo mali, basi kula nyumba. Kama una nyumba ndo kila kitu. Yaani unaongea tu. Ah ndo unajua wewe, si ndio? Vipi biashara inaenda vizuri? Biashara bosi wangu iko vizuri kwamba tunachoshukuru pia kwamba umechimba visima karibuni 25. Umeajiri vijana karibuni 50. Eh, tunagawana tu majukumu. Huyu anaingia asubuhi, huyu anaingia jioni, huyu ameingia usiku mpaka mida inakuwa mizuri. Yaani nikwambie bwana mdogo,
mimi nipo kwa ajili ya kugea ajira vijana wa hapa kijijini. Na sio ajira hiyo tu, ajira nyingi nyingi. Mimi sipendi kuona kijana anahangaika kujua kali. Mimi sitaki kujionyesha tu kama mimi nina hela kuliko watu wengine. Mimi nina hela kuliko bwana Mo. Ah, yani afu wewe ufanani, yani ufanani. Mtu anaweza kusema sura yako ifanani na hela. Na ninachoshukuru mimi kwamba una visima 25 hapa kijijini. Ndio. Kwamba umewajili vijana karibuni 50. Mimi hiyo ndo kazi yangu kuajili vijana kama nyinyi. Unajua mimi sipendi kuona vijana wanazurura zurura. Ni kweli. Na mara nyingi huwa sipendi kujionyesha kwa mimi nina hela nyingi sana. Dada vipi? Kama ni vijana. Sikuendelea vizuri. Eh? Naomba kuchota maji. Haina shida dada. Sio naomba unachota tu. Asante. Eh, bwana hapa tumeka sababu. Eh, hebu nisikilize. Wewe ukiwa unakuja hapa utakuwa unachota maji bure tu. Sikuelewa vizuri pasipo kutoa pesa. Mimi ndo mmiliki wa maeneo haya. Visima vyote tunavyoviona hivi mimi ndo nimechimba na kuweka mabomba haya. Naweka vijana wadogo kama hawa. Sawa. Kwa hiyo wewe ukiwa unakuja usije na ndoo moja. Usiofie hela. Njoo hata na ndoo 100. Wewe chota tu. Eh, wajinga sasa bosi. Kuna haja nimpige picha ya passport size nikaweka hapa kwamba kila saa nikaangalia kwamba akija anajua wewe ndio moyo wangu mwambie achote maji bure. Sasa hapo yani wewe sasa. Kutokana na uelewa wako, ufahamu na elimu yako kama ilivyo kwa kubwa au ndogo. Unaelewa eh? Eh. Naomba nikushe. Ah. Hebu subiri. Hebu subiri kidogo bwana. Unaanza kukosea sasa. Hebu nisikize nikwambie kitu. Huyo hapaswi kubeba yeye kichwani kwa sababu kwanza ukiangalia nywele zake tu zilivyo. Zina kalikiti. Usimtwishe, unatakiwa ubebe wewe. Dada, sisi tutakupelekea mpaka nyumbani kwako, haina tatizo. Msijali, hamna shida. Usijali na wewe ndio usijali. Kimu, weka kichwani. Kwa mpole dada. Haja tu. Asante. Ni soko ni training dada. Acheni. Tere. Akuswa hapo usijali. Sawa. Usiwe usijali. Yaani hapa sisi na huko utapokuwa na jambo muhimu hilo kuliko hili. Baby, pole. Nimeshapoa. Vipi hao? Ah, oh, amenisaidia tu baby kubeba maji. Kwa hey. Inakuwaje? Ah. Hey, ni kweli. Sisi bwana ni vijana waungwana. Mara nyingi sana huwa nikionaga wanawake kama hivi wanabeba vitu vizito kichwani, huwa najisikia huruma sana katika nafsi yangu. Ehe, huwa tunawasaidia saidia mimi na huyu mwenzangu. Eh, mara yeye kabeba hapa, mbele na beba mimi, ujasema mpaka tunafika sehemu husika. Ni watu tu wa kutoa misaada. Eh, yani kwa kifupi sisi ni shirika la msaada. Yani ni shirika la kina mama la msaada la kina nani? UNICEF. UNICEF. Chumba. Waonyeshe hicho kiko hapa ni kemaji. Mimi niko hapa basi kidogo. Wewe, chaneno. Chaneno, nakuja. Wewe nipelekee maji chooni. Bafu pale kati. Ah, nipeleke tu moja kwa moja. Pale mwandae mimi wao. Ah. Peleka chooni hapo. Ah, ina noma bro. Haya. Ni cha kushoto kulia huko. Hapo hapo baba, hapo. Huko. Safiri, Chaneno. Ngoja. Safi. Ah, ndugu yangu. Hizi kazi kwanza ukae ujue, sawa? Zina faida na hasara yake. Na hii ni moja ya hasara. Ushanelewa vizuri eh, lakini ondoa shaka, ipo siku utafanikiwa kupata faida. Bana inaonekana leo juu kavyo umeshikilia mbingu ndugu yangu. Ushanelewa, na haya maeneo haya nahisi kama yametegwa mabomu ya nuclear. Kwa hiyo tukazungumzie mbele. Sasa wewe unatembeaje hivyo kati mafiko kuna mabomu? Bodi. Karibuni. Asante. Habari yako dada? Salama za kwenu? Salama saizi. Salama. Ah, samani. Kwa jina naitwa Kilangaso. Shida yetu kubwa sisi hapa tulikuwa tunamuulizia Chaneno. Sisi tumemkuta? Hapana, toka asubuhi Chaneno hajarudi mpaka saizi. Kwani kuna shida gani? Dangu.
kuna matatizo yamejitokeza. Mdogo wako alitoka na mke wangu. Akaenda baa kwa huyo bwana na kuna vinywaji waliagiza. Na mbaya zaidi alienda naye mpaka guest. Akamwibia simu, akamchukulia pesa. Lakini isitoshe vile vile ameondoka bila kulipa chochote. Mpaka sasa hivi mke wangu ameshikiliwa na polisi. Na hao bwana wanashindwa kunielewa mpaka chaneno apatikane ndio ili aweze kutoa huu msaada. Sasa sio utanisaidia vipi? Na labda mimi dada nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio meneja wa pale baa. Umeelewa? Kibarua changu sasa hivi kiko kwenye wakati mgumu sana. Siwezi kuvumilia upumbavu unaoendelea, mimi nikapoteza kazi kwa mambo ya kijinga kijinga tu. Kiukweli chaneno hapa nyumbani hayupo. Na kama angekopo mimi ningemtoa muondoke naye. Mimi siwezi kutetea ujinga wala siwezi kuficha uovu. Ningemtoa ili aende akajifunze. Mimi mwenyewe kila siku naongea hapa tusikilizane. Asubuhi yeye ametoroka hapa kwenda shamba na amka mimi simkuti. Dadangu, hivi unajua mke anaumwa kiasi gani? Kama chaneno yupo ndani, naomba umtoe. Kakaangu hayupo, mimi ningemtoa. Siwezi kutetea ujinga mimi. Mimi mwenyewe sifurahi na anayoyafanya. Ni mdogo wangu kabisa. Wala sio mtu baki. Kwa hiyo mimi akifika hapa nitawapigia simu je mumchukue mwende naye, labda akajifunze huko. Labda nyie atawaelewa. Sasa naomba umfikishie hizi taarifa. Muda wote atakaofika hapa nyumbani, naomba mwambie aripoti kituo cha polisi. Na mpaka sasa arabi yake ninayo. Tena dada yangu, yani sitaki kabisa, yani sitaki kabisa ubaya na mtu aina yoyote yule. Sitaki. Nadhani umenielewa. Naomba. Wala haina shida. Akifika tu mimi nitawapigia. Labda mnipe namba zenu. Nakataa kuingia ndani ndugu yangu, tunakaa kwenye miti kama mijusi. Ndani kule kuna riski bwana, twende tukapata riski. Wewe huna mke, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nina mke. Ukale kwa mama ntilio wakati shemeji yako anapika. Anapika wali, anapika na nyama, alafu anapika na maharage, ile maharage ya nazi alafu yametiwa vijipilipili. Mwendo kasi. Basi ukipita kwa sebuleni, yanatokotea hayo, unasikia toko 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 toko. Haina shida. Kama chakula kitanikutia kimewiva niko hapa, mimi nitakula. Sawa sawa. Kama kikinikutia kwamba bado hakijawiva, mimi nitaondoka zangu ndugu. Tunasema hiyo sio riziki yako. Sio riziki. Riziki maana fulmanyati. Lazima uinyatie. Yeah, sawa sawa. Lakini kikubwa ndugu yangu, kilichonileta bwana Mkojani ni chaneno. Kwa sababu tumezoea mtu kupata hela ambako afanye kazi. Lakini bwana chaneno afanye kazi, mwisho siku namkuta tu ana hela. Kwa sababu mimi kama kazi yangu inajulikana. Nimebeba mananasi, nimepeleka sokoni, nimebeba machungwa, nimepeleka sokoni. Lakini yule bwana kalala tu asubuhi ana hela. Nikaona ngoja nimuulize ndugu yangu, unaweza kujua kazi anayofanya huyu ndugu yetu? Yaani yule chaneno kama ingekuwa tuko mjini tungesema ni wale wanaitwa Mission Town. Lakini kwa sababu ni kijijini, kijijini yule tutamuita ni Mission Village. Mission Village. Yaani ni mtu wa mipango, ana seto vitu vyake kutumia akili nyingi sana. Hatumii nguvu. Sasa yeye bebe mananasi ulime. Mimi tena nibebe mananasi nilime. Nani atakuwa na anafanya kazi kwa mwezi? Ndio maana mimi hata hapo kusomesha watoto wao marafiki zangu. Mimi sina time ya kusomesha mtoto wangu hata mmoja. Kwa nini nihangaike kumaliza hela? Wale wanakuja wanasoma, wakimaliza wanakuwa na makampuni yao. Mimi nafanya ile family friend, nachukua wanangu naenda kuombea kazi. Umeelewa bwana? Ndio maisha yako hivyo. Sio umeelewa bwana? Kwa hiyo na pia nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu katika maandiko anatuambia wala tajassus. Tusichunguzane. Ukianza kuchunguza chunguza watu ni dhambi. Unavyomchunguza chunguza mtu ukiona na maisha mazuri utaingia katika masuala ya uchawi, utamroga. Sasa umeingia kwenye uchawi nini? Sasa wewe kinakuuma nini? Hamna kinachoniuma, lakini kitu kimoja. Kwa hiyo yeye anatumia social network. Social network. Hizo hizo, set to nest. Social network. Huyo huyo unamtaja?
Mimi bwana mkojani ninachogogopa kitu kimoja. Yule mimi ndugu yangu au ndugu yetu. Simenelewa bwana. Kitakuja kumkuta kitu ambacho ni kibaya. Kwa sababu kama hujui mtu pesa anaipata wapi, lazima ujaji bwana. Lakini kwa kuwa ushaniambia yule ni social network, anatumia ni nguvu nyingi kupitia social network yake, akili yake nyingi ya kupata pesa. Sawa, lakini pia muonye kidogo. Wewe mfano labda kimempata kitu kibaya. Unakoa naye? Sina kuona naye. Wewe mama yake? Sio mama yake. Sasa unawashwa wapi ndugu yangu? Mimi siwashi sehemu, lakini kwamba kitu kimoja nataka kukuambia ndugu yangu bwana Mkojani, mimi yule alikuwa barani training. Yaani kwenye kazi zake na mimi nilikuwepo kidogo ananifundisha fundisha, sawa? Kwa hiyo lazima kidogo na mimi nitawasilika anapowasilika yeye. Basi acha kutetea mdomo bwana. Usifuatilie vitu vya watu. Utaonekana mchawi. Wizard. Ngopo, unamjua ngopo? Huyo simjui. Ngopo ni wale watu wa usiku wale wanapaa, wanapuruka kwenye ungo. Si umeelewa vizuri? Sasa usipende kufuatilia watu. Ukianza kufuatilia watu unakuja kutokea kwenye uchawi. Si kitu kizuri bwana. Wewe kama umekuja chakula kinapikwa, twende ndani ukapakuliwe mshikaji. Bwana, acha mimi niende. Chopa kuliwe bwana. Chopa kuliwe chakula. Naacha mimi niende baba. Acha niende kwa sababu naona mimi mwenyewe saizi muda umefika nyumbani. Sasa unakataa kwenda kupakuliwa na shemeji yako? Wewe kapakuliwe tu. Sawa, mimi napakuliwa kila siku. Sawa, hamna shida. Sawa. Chopa kuliwe bwana. Haina shida, pakuliwa wewe ndio. Mimi nishazoea basi. Wewe unachunguza wako, kupakuliwa chakula ukaki, unakaa mdomo. Kore? Milango nafungwa mchana? Au umeingiza bwana ndani huko? Unajifungiaje milango na mimi? Kuna uwezi gani? Nani anakuja kuiba nyumbani kwangu bwana? Wewe vipi unajifungia vipi mtongo? Hiyo mboga iko wapi? Ndio salamu hiyo. Nimetoka nimerudi mume badala ya kunisalimia unaanza kuniuliza hiyo mboga iko wapi? Adabu ya wapi hiyo? Wewe umefunzwa na nani adabu hiyo? Unashindwa kuwa na utu. Watu kibao wakiondoka katika majumba yao, wakienda makazini, wakirudi wanarudishwa wamekufa, wengine wanakamatwa na maaskari, mume wao akirudi salama, mshukuru Mungu. Mimi nimekuuliza tu kistaarabu mume wangu, maana leo umeniahidi unakuja na mboga nzuri, mpaka saa hizi umechelewa muda wote. Nakuuliza mboga iko wapi na nifokee. Mboga nzuri wapi? Mboga nzuri ya nini? Ule mboga nzuri ya nini? Badala uoze vitu vya msingi na vya mambo ya mboga nzuri. Wewe nakwenda nitakupa talaka. Wewe taraka itakushinda sio brefu. Wewe maisha ya mundani naona umeachoka. Ukasema hotelini basi ule mboga nzuri. Ng'ombe hao. Hivi mdogo wangu, maisha utaishi mpaka lini lakini? Yaani kila siku wewe ni utapeli, kukimbizwa mara hivi visa kila kukicha. Maana yake ni lakini. Ebu acha kufuatiliana. Unaelewa vizuri? Dada usinifuatilie. Mimi ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ana misukosuko, ana mitihani yake. Umeelewa? Na ndio maana hata bwana kubwa analimba jimbo yao bwana. Ukizaliwa mwanaume ni mateso. Acha niteseke. Haya ni maisha nilojitagulia mimi mwenyewe. Wewe cha kukifanya hapo ni kunizingatia mimi na kunilelea tu hivyo ninavyotakiwa. Unilelee tu. Wewe kule nani? Kwenda shamba utaki, kufanya kazi utaki, maana yake nini? Wewe kila siku ni mtu akutapeli tapeli. Umetapeli baa dada watu huko polisi mpaka sasa hivi. Mara uchukue wake za watu uache huko guest sijui wapi, wanakamatwa kwa sababu yako wewe. Na angekukamata wewe angekuua. Wewe hawawezi. Waniue? Hawawezi. Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Ushanielewa? Mimi sina elimu yoyote kichwani. Elimu yangu mimi mtaani na ndio maana naishi mtaani sana. Umeelewa? Na kuna mwanamke fulani naweza nikaona siku mbili hizi. Atakuletea hata madela. Wewe nivumilie. Atakuletea madela, atakuletea sijui nini maragaguro, taiti, usijali. Mimi naitwa Lava Boy, tulia. Sawa. Mpaka waje kukupiga kuo ndio utaelewa. Maana uelewe kesho asubuhi kwenda shamba. Uwezi kwenda shamba kafanye kazi. Niende shamba. Wewe umlio ufanye kazi maana yake ni nani mtoto wa kiume? Mm-mm. Utakuja kuwa na familia utaishije wewe? Shamba. Naanzaje shamba? Mikono yangu mimi hii nikishika jembe inaweza kashika malengelenge. Ikavimba majimaji kama vile labda nimechomwa na moto wa mkaa hivi. Sasa kwa nini nifanye kazi za shamba? Mimi bwana mwanangu wa mahaba, unajua dadangu, mimi ni mtu ambaye kwanza mwanamke nikiwa naye alikatai, anangangania. Ule mahaba huu. Wewe cha kufanya hapo wewe endelea tu kulima. Nisaidie mimi nilishe na vitu vingine. Kama umechoka niambie, kama umechoka unilisha niambie. Nijue naanzia wapi kwenye maisha yangu. Kama uwezi shamba kafanye kazi. Sio umeelewa eh? Tena angalia sana, umenisikia? Tutaangalia. Hizo tabia zako za kipuuzi, mwisho wako ni mbaya. Kila siku wanasema sifunzwe na wazazi, ufunzwe na ulimwengu. Ulimwengu utakufundisha. Sawa. Sawa, kwa sababu kama mama hajai kunipeleka shule, sasa acha walimwengu anifundishe. Na nasema vipi? Walimwengu wananifundisha zaidi kuliko hata mama. Kwa nini yeye amekufa kabla ya kunipeleka mimi shule? Amekupeleka wewe tu. Baki na elimu yako. Bwana. Mungu, niongoze kwenye njia iliyokuwa sawa. Kwa bwana, mbona uonekani tena rafiki yangu ghafla? Umeadimika. Simu zako hazipatikani, mara napigia simu naambiwa simu inatumika, mara napigia simu naambiwa simu imefungiwa. Yaani ni tafashi mvurugano. Hivi ndugu yangu,
Ni kweli. Lakini yote hii kutokana na ubize. Eh, unajua mimi nilitoka hapa kidogo katika kijiji, nilikwenda Dar es Salaam. Kule nilipata mradi mmoja wa mambo ya NIDA. Mwelewa vizuri? Bana kufika pale Dar es Salaam nikapona kaa hapa, kazi yangu nilikuwa nisaidikisha tu kwa nisajili kwa alama za vidole. Mambo ya NIDA. Eh, sasa cha ajabu, nikashangaa nikiingia asubuhi pale kazini nakuta mfururu umeweka namna hii. Kila atakayekuja anatia doa. Kila atakayekuja anatia doa anajisajili. Niko napona hawaishi. Nikasema mimi kazi ya kufanya kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu kazi ya hii mapumziko. Uje niachane naye. Sawa sawa. Ndio nimelitani sasa, nimerudi nyumbani. Eh, na nimerudi vizuri kidogo. Ah. Eh. Bwana karibu, utatukuta sisi tupo. Sisi bwana ndio wazee wa kijiji bwana. Tumekula yamini na mji huu, hatuendi kokote. Nyenye ndani uko daa kwa mambo yenu. Yanida, nende ni wapi? Mkirudi mnatukuta tupo hapa hapa. Ah, lakini bwana toka muondoka ndio mambo yamekuwa magumu sana. Unajua zile dili zetu mimi mwenyewe nilikuwa na nufaika nazo, nilikuwa na matulubi nazo. Mara nimekupigia simu nimeweka mipango tumeseti vizuri hiki imepatikana riziki mara imeingia hii kwa mimi mwenyewe nikawa kidogo nikawa mpango wangu akando maisha yalikuwa yanakwenda lakini bwana toko umeondoka mambo yangu yamekuwa dhaifu hali hakuna mission town zozote vijana wote waliobaki hapa wajinga tu hawajui michakato hawajui maisha ndio maana nimerudi sasa nakukubali na nimerudi na mpango utabaki kwa vile mshauri vizuri nimerudi baba yako yani baba lao kwenye anasemaga na lengo tu kwamba kurudi nimefikiria mkojana anakula nini huko alipokuwa nikasema ngoja nirudi sasa nije kumlisha kwa sababu mimi ndo ninayekulisha wewe. Unanilisha wewe mke wangu? Asina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mimi nitatafuta pesa ili wewe uweze kupata. Kwa maana yangu madogo tu. Eti mimi nakukabidhi pesa. Sasa mimi si baba yako. Yaani pointi iko hivi. Nakuuliza swali moja. Kati anayetoa pesa na anayepokea nani mwanamke? Mwanamke anayetoa pesa sio mashuga mami wapo bwana. Kuna vibenteni, mimi kibenteni. Nasema masemu mimi kibenteni, wewe shuga mami unanilea. Wewe. Anayepokea pesa ndo mwanamke. Mara nyingi mwanamume anahangaika kwa jasho, anapambana huku na huku ili mradi mwanamke wake yale. Hapana. Hapana. Sasa hivi mjini huko watu wanalelewa. Wewe unanilea mama. Kwa hiyo mimi nakuja kukupa 5000 usione kama nakupa tunalizika. Ah ah. Nakupa kama nakuonga hivi na kuchukua kama vile mama mtu. Unaelewa vizuri sio? Kwa hiyo mimi mwanamke. Unanicharua nicharuke. Basi usifike huko. Sasa shida nini bwana? Wewe ndugu yangu pale. Unakosa vitu vya msingi kwa na adabu. Kwa hapa nazungumza na mko jana. Unajua? Nizungumze naye vitu vya adabu. Na elimu tupate mawazo na nini? Unanicharua nicharuke. Basi mambo yaisha bwana. Labda tu mimi niseme kwamba nimerudi sasa. Bwana basi fanya hivyo bwana. Eh, basi ana shida bwana. Nakutegemea mdogo wangu. Haina tatizo. Haina tatizo. Bwana mjeni kumekupenda? Eh. Umekuwa kama mtoto wa ndembo, kaenda mwembamba akarudi mnene. Ah, sio jela sasa. Ah, sasa ndio huko mambo ya mjeni Dar es Salaam huko bwana. Umetoka kitambi kidogo kinaitwa kitambi cha Brutus. Ah. Ah. Maisha tu. Yaani kitambi kidogo dogo, lakini ushirikiano na mikono, yaani kimechomekwa hivi. Ah, watu wa daa bwana. Eh. Watu wa daa bwana waovyo sana. Wakikaa kule wana vyakula vya ovyo. Kuna chakula kinaitwa mapupu. Mapupu mtu anakwenda asubuhi mapupu anauzwa 700. Anaikiwa mapupu, anaikiwa bandama, anaikiwa ulimi. Ulimi hujasafishwa vizuri. Unakutana nywele basi wanakukiatia uongo, wanakamulia ndimu. Mapilipili kibao naanza kuambia oh, haya makange. Watakuja kuleta corona hawa. Vipi? Napigia simu upatikani. Natafuta voce uko nje vipi? Ilijizima. Kwa hiyo sasa nimeamua kuiwasha sasa. Nataka nikutafuta mimi baada kukua kuoni hapa. Okay, karibu. Mzee tu hapa. Wapi? Hapa. Oh. Dada. Kunde mpenzi wangu. Salama. Upo? Karibu. Haya. Naona hizi zote mmekunywa nyinyi hizi? Karibu sana. Shakaribia. Karibu. Mimi niseme tu kitu kimoja tu mpenzi wangu. Kiukweli nimefanya ujasiri sana kwa kuweza kutoka nyumbani na kuja hapa. Lakini kwa taarifa niliyoipokea leo, nadhani nisingeweza kufika hapa. Taarifa gani tena? Taarifa nimepokea asubuhi tu saa 12 kwa mama yangu amefariki. Mama yangu mzazi pesa alionizaa mimi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kwenda kwenye msiba kwa haraka. Lazima kwanza nitekeleze ahadi yangu. Kwa sababu ahadi yangu ni kukutana na wewe leo. Kutumia siku ya leo kutwa nzima kuenjoy na wewe. Umeelewa vizuri? Lakini sasa swala lishatokea hilo. Halina jinsi. Sababu mauti unakuja kama chafya. Umeelewa? Kwa hiyo mauti ushatokea hivyo. Kwa hapa nilipo ni mimi unavyoniona
Sina amani kabisa mpenzi wangu. Nafariki saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Pole sana mpenzi wangu, pole sana tena. Ah, shapoa. Mhudumu. Usilie shemeji. Inaniuma mimi. Usilie basi. Nyamaza basi. Pole pole. Pole basi. Shapoa, shapoa, shapoa. Inauma mara baba inauma. Mhudumu, nitoe bia tano. Dia kan. Ya. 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 Nikimkumbuka mama naubia sana. Mama kanisomesha kanilea. Basi. Basi. Pele yake nyuma yetu. Basi. Kidogo itakusaidia na huko. Niacha niende. Hii yangu. Eh. Kusubiri hapa tayari tumaliza kitu. Hapa nishamaliza kila kitu. Ah, asante Mungu. Eh. Sawa, mimi nashukuru. Ah, lakini kwa nini muondoka kwa hapa? Unielewa? Kwa sababu mimi nilichokuwa nimekiona kwamba usijali sana masuala ya msiba msiba. Eh, kama kashaenda kashaenda na kuendelea umri wake, kufariki ni jambo la kwenda kupumzika kwa Mungu wake baba. Kwa hivyo niseme tu kwamba tungetumia muda mrefu ndio kubaki hapa kujaribu kulibadilisha nini ni fikra zangu za msiba msiba, nikapata fikra nzuri kutoka kwako, yani kwamba unipunguze punguze mawazo kidogo. Tena pengine tungetafuta hata chumba huko ndani kwa tozi, chumba ambacho kuna feni ya kutosha, kitanda kikubwa, shuka mpya. Ungeweza kuniwazaliwaza kidogo, ningesahau habari za msiba. Hata kesho mimi kwa nimeenda tu kwenda kuzika, isingekuwa na shida wewe. Hapo ndipo. Hai mambo mengine tutapata, nenda kwa kwenye msiba. Huo ni wa mzazi, sawa? Ni mama mzazi tafu. Kwa hiyo nenda kwangu. Nisikie? Sawa. Nimeelewa, nenda. Ndio tutoke hapo kiuru. Eh. Naenda sisi. Sasa hivi ndo nafuatilia kwa majamaa hawa wa hapa hapa bandari, wezo bandari bwana. Sikia nikwambie ndugu yangu, mpaka sasa hivi hapa kitu kilichokuwepo na uhakika ni shilingi milioni 15 taslimu. Labda kidogo ni milioni 20 ningekutazama, sio milioni 20. Milioni 20? Milioni 20 unajua sasa hivi bandarini tumebanwa sana bwana.
Sasa hivi hamna mambo ya namna gani namna gani. Kila kitu kipo katika saini ya dole, mambo ya NIDA, sijui vitambulisho vya makazi na uraia. Haya hiyo milioni 20 na milioni 5 natoka hapa ndugu yangu, unataka kuniojea? Hebu sikia nikwambie bwana. Uhakika sasa hivi mkononi ni milioni 15. Lakini kama itashindikana basi, ah, tubakie kwa na 20. Acha nihangaikie. Nakurudia. Nakurudia. Na leo kimuja leo yako au mwanamke anakuwa. Haya. Mshangaza. Na kwa sababu ni nataka kwa nini kumbuki si baada ya nini? Mimi au nini? Mimi naitwa Alhaji Jalego. Na mimi ni maarufu sana kwa mji. Sasa hiyo mzangu si nini? Mimi ndio. Wewe ndio. Kwa nini unamaji kama hivi? Hauna hali? Hamna hali. Wacha leta bia kwa undada. Ndada ndio baba. Oye moja moja tulie bwana. Tunamshukuru Mungu tunapumua bila ushuru. Vipi ndugu yangu, nimemkuta mara tokea jana sijamuona na nikimpigia simu hapatikani. Nimeje kumuulizia kwao. Huyu mwanzo toka jana hapa hajarudi, si unanielewa? Hmm. Na jana amekuja watu hapa na maskari, si ametapeli bia za watu, mara wake za watu ni fujo kila kukicha, yani mpaka nimeshamchoka mtoto. Kwa hiyo nahisi tukao tumeshamkamata mpaka sasa hivi. Sasa dada, ndugu yako toka jana hujamuona, siweza kumtafuta kweli au kumfuatilia? Dada, haya majina mnaotoaga naye muangalie, kwa sababu mtu mnamuita Chaneno unakuta anamkuta maswahaba kama haya. Jina wala sio tatizo, hiyo ni tabia zake binafsi. Ah, kituo gani amempeleka? Kituo cha kati huko nimeambiwa. Kwa sababu atakuwa yuko ndani. Nadhani kama yuko ndani asubuhi, ina maana akapiga drive. Cha kufanya mimi naenda kumfuatilia, fika cha mchana apelekewe chakula. Sawa, mimi naenda zangu. Mimi jamani, nimefanya nini kwani? Ndugu zangu, wangwana, nimefanya nini mimi? Mtaniua bure. Tunataka milioni 20. Milioni 20 gani? Maskini kama mimi. Nataka milioni 20 kutoka wapi? Baby, unajua hatutaki kupoteza muda sana, sawa? Kwa usalama wako, taratibu, kwa roho kabisa ya uelewa, ukitupatia hiyo pesa tunakuachia. Au sisi wastaarabu sana. Mtaniua bure. Baby, kama una milioni 20 hapo yoyote ile, hebu wapi atondoke sisi. Wataniua mimi. Nitakufanya tatizo. Toa hela hiyo. Kwani na wewe unashirikiana nawa? Mbona dada mzuri tofauti na wewe ulivyo? Najua tuko pamoja, tumeteka. Ngome zangu umeniteka na mimi. Abu. Odi. Nani? Mimi. Oh, dada. Mambo. Safi, kwema. Kwema. Za utokako. Salama, tusiwa hapa. Aha, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bado mpaka sasa hivi nipo. Mm.
Naomba tuongee pembeni mara moja. Eh? Naomba tuongee. Una tatizo? Hamna kawaida tu. Wala unishani. Hebu dada yangu ni shughuli tu tulikapilika. Kuhangaika kama ibilisi pande kuu zote za dunia tuko sisi. Wewe mwanzo kwa amekuja huko. Na cha neno? Ndio. Cha neno bwana dada sikiukweli. Sijakutana naye kidogo muda na huko kikweli hakutokea kabisa. Yaani kwa jaja kabisa cha neno. Hebu jaribu kuongea na mwenzio. Hapa alipo kuna watu wanamtafuta. Sijui kimkamata hata itakuwaje. Yaani kila siku ni mtu wa matukio, matatizo kila kukicha. Sio mtu wa kwenda shamba, sio mtu wa kufanya kazi. Mbona mwenzio nyumba amejenga nzuri na shambani unaenda? Sawa. Hebu ongea na rafiki yako basi. Dada. Hilo halina shida dada yangu. Mimi cha kufanya kama atakuwa amekuja kwa sababu kama unavyosema, haonekani. Hatujui amemchukua au asijulikana ukatekwa au vipi. Kwa hiyo kama atapata bahati ya Mwenyezi Mungu kamnusuru kaja, mimi nitamwambia dada yangu, nitamshauri vizuri tu bwana. Nyendo unazoenda nazo sio mzuri hizi. Hebu kwanza rudi nyuma kidogo msikize dada yako. Eh? Tusikize na sisi binadamu wenzio. Kwa nitaongea naye tu vizuri. Kama mtu akunisikiliza atanisikiliza. Kama sio akunisikiliza basi. Na nachoshukuru kingine kitu kikubwa, sasa hivi tunaika ushirikiano mimi na wewe. Wewe unamwambia kidogo na mimi namwambia kidogo kinakuwa kikubwa. Hilo halina ubaya sana. Yaani utakuwa umenisaidia sana. Bora hata wazazi angekuepo pengine angewasikiliza. Mimi anisikilizi kabisa na hivi wa kike kila siku napiga kelele. Hebu ongea naye atakuja kumuua watu. Ah, haina shida dada yangu. Hilo limepita. Kikubwa tu kwamba ndugu yetu bwana ikazi aliochagua kiukweli anataka mpaka apate mafanikio. Mpaka ajenge nyumba kupitia ikazi anaoifanya. Sio naelewa bwana. Lakini kwamba tutajaribu kumshauri aende na mwenendo uliokuwa mzuri, kwa sababu kunapoendea kama watu wanamtafuta tujue anachoenda kumfanya huko kati, itakuja kumkuta maswahabu eh. Sasa tunatafuta sasa Mungu ninusuru sasa hivi, sio kuweka nalo juu kama unakula tambi. Naomba unisaidie, sasa atakuja kuniua bure kweli, maana kila siku matatizo, kila siku tu ni kulupushani. Dada hilo limepita, kama ni hilo tu lokuja nalo kwamba tumshauri ndugu yetu, hilo limepita dadangu. Mimi nikutoe tu hofu. Sawa. Haya basi ngoja mimi niende. Sawa. Pole dadangu bwana. Niwa bure. Sawa. Jisikie na amani dada. Haya. Siku njema. Haina shida. Hii kazi sasa. Mimi mwenyewe naivamia hii. Sitakuja kuniponza hii. Kama mwalimu anamtafuta, mimi mwanafunzi. Ndugu yangu hii kazi alochagua ngumu hii. Ah, sasa na mimi tena kuniambia niwe kwenye nini training, niwe kwenye training, nifanye training haya. Sima swabu haya na mimi akutekwa angenikuta saizi ni wanyeusi na kuja tu enjoy. Inakufanyia hivi naona enda mwenyewe. Jojo. Bebos. Nafikiri unafahamu vizuri kwamba bosi wako na roho nzuri kiasi gani kwako. Na michongo yote watu wanafanya inaenda vizuri kabisa. Na wewe uko upande wetu, si ndio? Kabisa boss. Kwa nini huyu kijana tunamuuliza anasema kwamba hela hakuna? Na wewe ndio umetupa hizo taarifa za hiyo pesa. Boss, huyu kijana ana hela. Na mimi siwezi kukudanganya kabisa boss wangu. Yaani nimemmsikia kwa masikio yangu akiongea na simu. Na simu yake hii hapa. Ndiyo namba unajua alikuwa anaongea naye? Ndiyo namba ya mwisho kabisa. Sasa sikia basi nikwambie. Hiyo milioni 20 tayari. Hivi ninavyozungumza utaikuta kwa dada yako. Sio leo jana sio leo kataa milioni 15. Tayari mimi nishapambana huko bandarini tayari. Nayo mikono michele kufitana mambo ya kutuzini nishamalize kila kitu. Milioni 20 ninayo mimi. Na hivi ninavyozunguka mimi kutana ile hiki statement. Ah! Kutoikuta kwa dada yako, dada yako baba mmoja mama mmoja. Shimbo kuaminiana ile kijiji bwana. Mbona nilikuchia ile milioni 100 ulikuta bwana? Haina shida hiyo. Ah, safi. Jinta. Thank you.
mambo vipi? Unakuja kufuata milioni 20. Ngoma na. Ngoja ni nikaelete hiyo pesa. Nitakuwa. Toka! Unaweza kuniambia pesa iko wapi? Sikia. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakuua. Najua mko jani ameleta milioni 20. Na sivyo. Chaneni. Nitamuua. Hiyo pesa ni ipati nana mikono yangu. Na taarifa hizi endapo zikifika polisi, wewe na Chaneni mtaoa. Sasa dada, inuma nyamazi sababu unavulialia ni kufuru. Cha msingi sasa hivi hapa sisi tuende kwanza polisi tukaishtakie Jamhuri ya Muungano, eh? Haya matatizo yetu yafikishe kituo cha polisi. Hapana, amenikatalia. Amebeni kitanda lipo polisi atumuwa misende. Sasa dada, unavyozani msaada wetu uko wapi? Na mabwana kila siku wanazidi kukusumbua. Na tujui mpaka sasa hivi ndugu yetu yuko wapi. Au watakusumbua wewe, watakusumbua wewe, watakuchoka, watakuja kunisumbua na mimi nitashindwa hata kupata usingizi kwenye kibanda chako. Sababu lazima tutahamia kwangu, mimi ndo rafiki yake kipenzi. Wamesema wanataka milioni 20. Na kitu sala ndani ya muda. Ndio maana nakwambia jirada watakuja kucheta kibanda chako moto wao, eh? Mimi niko mbali, niko mpaka unakuja kuzuika wewe. Mimi wakati wewe unapata taarifa wewe dadangu kushapata matatizo. Ndio maana nikasemaje serikali ipo. Serikali na mkono mrefu. Umeelewa bwana? Tukaangeka japo kwa mkwambia sio atakuwa atafanyaje hawana uwezo wa kukuua wewe. Mbele ya serikali. Serikali ndio kila kitu. Serikali ina nguvu. Tupo ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwenye nani upale huko kuna kimwenge, kuna kijembe pale, kwenye ule mwenge. Ile ni Jamhuri ya Muungano. Maana yake Jamhuri ya Muungano iko thabiti na iko sahihi katika wananchi wake. Katika Tanzania yetu sisi tumejalikiwa, tumebarikiwa kwamba ni nguvu ya serikali kuliko mali yoyote. Ujasiri mkubwa, serikali iko macho na ndugu zake na familia yake. Familia ya sisi. Sitaki. Sasa kama mdogo wangu mimi nitabaki na nani? Mama na mama wote hapo. Kwa nini mama ameniacha? Dadangu, usiende kwenye umama kwa sababu unapotaka kulia kumtaja mama manake hata mimi mwenyewe saizi hapa utaniliza. Na mimi nikianza kulia dadangu unanijua. Nabimbilika hapa kote hapa. Ndio maana bado nazidi kuzuia moyo wangu kama mtoto wa kiume. Mimi nakuomba dadangu nyamaze, stahimili. Mimi nitalifuatilia kama kaka yako mwingine. Simenielewa? Eh, mimi nitalifuatilia kwa nguvu na kina. Naomba nisaidie. Hakuna shida. Hakuna shida dadangu. Mama mdogo wangu mimi na kina nani mimi? Hauliwi mtu hapa nikutoe tu hofu. Hauliwi mtu hapa. Swala kuliwa mtu hapa hakuna dadangu. Mimi nitalifuatilia, nitaliwekea mkazo ili swala. Simenielewa? Nyamaza kulia dadangu. Nyamaza kabisa. Eh. Chaneno, mbona mtafutia neno? Kipenseri vipi bwana? Namtafuta mdogo wako simuoni. Nimefika mpaka nyumbani kwako. Nimewakosa wote wawili, eh?
Vipi huyu bwana, mimi namtafuta namdai. Ananikimbia kimbia. Adabu gani hiyo? Tunafanya biashara kwa mapenzi. Tunakubaliana katika mitikasi yetu. Basi inapokuwa pesa tunaanza kukimbiana. Ndio ile kauli ambayo anasema kukopa sherehe kulipa matanga. Maana yake nini? Hey, kama kuna liwa kwa mwali na kwa kukuliwe pia. Sio tunakimbia na kimbiana bwana. Wewe ni dadake bwana. Lazima nitoe dukuduku langu. Naumia bwana. Kwani ananifanya vitu vya kishetani bwana? Mimi mtu mzima. Babu akutafuta mtoto mdogo sana kuanza kudaiana daiana visiti zake. Si jambo zuri. Yuko wapi ndugu huyo? Yaani mpaka hapa tunapoongea sasa hivi Chaneno ameshatekwa. Katekwa? Ndio, wanasema kwamba ana milioni 20 na yeye amekutaja. Katika hiyo milioni 20 na mimi nimetajwa? Hao watekaji wananijua? Mimi sielewi, kuna mtu amekuja hapa kwa suna agwa sui. Anasema kwamba kuna milioni 20 na wewe pia amekutaja huko. Ah! Toto tayari kashaniletea fusho huyu. Hili ni dhima kubwa hili. Kamtia kwenye matatizo na umri huu. Haya ni tekwa. Mambo ya kutekana yanajulikana. Usipouliwa basi utafanya vitu vya madhara, watakudhuru. Eh bwana, wewe tuwasiliane sasa, itakavyokuwa kivyo vyote utakuwa unatuletea chakula huko tutakapopeleka. Kama kwangu ni kwa nguvu, lakini mtu wako lazima uwe unajua hii kazi iliwe rahisi. Anatakiwa apatikane mkojani hapa. Sawa. Sawa. Tuhakikishe tunapata hiyo ya leo. Sawa mkuu. Pesa tuipate leo. Chap kwa haraka. Ninabaki Lindo hapa. Bana. Hapana. Eh bwana, nikwambie kitu kaka jambazi. Nikwambie kitu mwanangu. Laiti ungepata nafasi ya kuijua siri, usingepoteza muda wako. Siri gani? Eh bwana, siri gani? Hii kunitaka kuswala. Sikiliza. Wewe ndo na milioni zangu 20. Jambani. Twende kunitakapotaka mimi wewe. Na inabidi uende. Sawa. Endelea. Sawa. Wewe sio mlango. Laiti mkajua sisi. Mimi napoteza muda wewe nakuja. Mbona vipi unikwambia? Hebu nyamaza bwana.
Msinimkie nishate kwa kwa nini? Hebu niacheni mzingui udogo. Ananiamkia nini sasa? Niacheni mpe ngumi kama nane. Eh? Mbona ongea sana? Ah, wapi. Tunaondoka. Kwani nimekubali bwana. Tunaondoka bwana. Tunajua. Fanya upelelezi kwa tukio ambalo limetokea la upotevu wa mtu ili tuweze kupata taarifa ambazo zitatusaidia katika upelelezo wetu wa mwanzo kwenye tukio hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu. Sasa kwa nini umeambia mapolisi nikukatalia wewe? Dada, tatizo ni kubwa sasa hivi, limeshakuwa kubwa ile tatizo. Limeshakomaa sasa hivi, tatizo limeshakuwa na ukungu. Watakusumbua wewe, watamshasiku watakuja kunisumbua na mimi pale nyumbani kwangu kwenye kibanda changu nitashindwa kupumzika mimi. Nikaona bwana niambie serikali iko vizuri tu. Anaosema huyo kaka ni la kweli. Kwa hiyo dada, nilikuwa naomba ushirikiano wako ili tuweze kumsaidia ndugu yako. Ana siku ngapi amepotea? Siku ya tatu. Ndio siku ya tatu. Alikuwa anaitwa nani? Chaneno Julius Lawa. Nani alikuwa amsho kumuona? Aliondoka asubuhi sana sikumuona. Mara mwisho ulimuona amevaa nguo gani? Alivaa shati nyeusi na kaptula jeans. Shati nyeusi na kaptula. Ana umri gani? Ana miaka 22. Miaka 22, okay. Basi dadangu, nikutoe hofu. Sisi ni jeshi la polisi. Tupo kwa ajili ya kuwalinda nyinyi, raia na mali zenu. Tutahakikisha ndugu yako amepatikana. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Haina shida bwana, jitahidini mtu apatikane. Umemwona mwenzako tulivyomfunga pale. Yote hii kwa sababu tunataka milioni 20. Na wewe ndio utatupa jibu la hiyo milioni 20. Unaonekana mstaarabu sana. Na sisi tunapenda mtu mstaarabu. Endapo utasema ukweli, hatutakuwa. Ila. Hii. Kwa kweli tutakufanya kitu kibaya. Mara mwisho uliongea kwenye simu ukasema kwamba hiyo pesa mmempa dada yake na huyo kijana. Tumefanya research zetu, hiyo pesa haikupatikana. Tueleze. Pesa tunaipata vipi muda huu? Tupe ukweli wa pesa, tupate hiyo pesa. Ah. Ile milioni 20. Ah, huyo bwana. Mimi naomba kitu kimoja. Yule bwana ni tapeli wa wanawake. Tunachokifanya mimi na yeye, akiona mademu wamekaa sehemu au wanataka kujikweza, kujimwamba fai wanasema watoto wa mjini, ananipigia mimi simu. Bwana mwanangu, hiyo deal ya milioni 15 ikoje? Na mimi najisemesha pale, wale mademu wanaingia kingi, wanamuona mtu mwenye hela. Lakini uhalisia wa mambo, red handed, hakuna milioni 20 wala 1500. Milioni 20 nyingi, hatuna deal hata la shilingi 10,000. Mmepoteza muda wa bure. Nilikuwa namwambia huyu bwana, ndugu yangu, niambie, nikwambie ukweli, usiniteke. Mimi mwenzako ni mtu mwema, simpo katika masuala ya vyama vya siasa kwamba labda nina ugomvi na huyu au naimba muziki na isema siasa na isema serikali. Mimi ni mtu mwema bwana, wala siko katika vurugu vurugu, naishi katika principles za nchi yetu inavyotaka, natenda haki. Unanitekea nini bure? Unapoteza muda wako. Wewe nilikwambia unapoteza muda, usiniteke mimi, hakuna chochote ninachokijua. Ndugu zangu, hakuna milioni 20 wala milioni 2. Hii milimi kubwa sana. Pigeni kazi wazee, pigeni kazi. Haya mambo ya kutekana tekana, mambo ya kishamba. Hakuna pesa hiyo bwana. Labda tu nimejielezea na nimeeleweka. Hakuna pesa hiyo. Sisi ni waongo tu, ni mbuli kumromo. Kwa hiyo tulikuwa tunajisumbua, tunafanya kazi ya bure. Mmejipotezea muda bure. Usicheke. Sicheki. Ah, sawa sawa. Kwa ni vizuri tukakuachia wewe ndo kapumziki. Tawashukuru. Tawashukuru sana ndugu zangu.
na unapenda kwenda kupumzika sasa sana. Kuna mtu anapenda zama ya kupigwa pigwa? Tumwachie akapumzike wewe. Akapumzike. Unakwenda kupumzika wapi? Ah, kwa haya mazile niloyapata haya lazima nirudi kwetu Unguja nikachinjiwe kuku, nitoe nuksi zinguo ni chome moto, ninyolewe na upara kwa sababu nimeponea kwenye mdomo wa mamba. Sawa. Na sisi tunataka ukapumzike Unguja huko huko. Hey, sawa. Ili tusiwe kero tena. Sawa, kwa gani? Haya baba. Mbona wewe usirudi tena kutakatika watu eh? Mimi mstarabu kwa mwingine nakupeleka polisi. Rest in peace. Pumzika kwa amani. Bosi, yeye kana toroka. Toroka? Ada. Ndugu wangu. Ada. Ulikuwa wapi? Dada aliniteka. Aliniteka tu wabaya. Usikae kwanza. Kaa chini. Unaniumia. Dada. Ulikuwa wapi kwani? Dada. Waliniteka watu wasiojulikana. Yale alimkuta Roma ndo alikuta bibi dadangu. Mna mlioumia. Dada. Jamaa wanapiga. Mna mlioumia. Dada mimi nakumbuka maneno yako dada. Wakati nimekamatwa mimi nikakukumbuka sana tu. Ulinishauri mimi bwana nifanye kazi. Niache ulava boy, kujali wanawake, kuaibia wanawake. Mwisho wa siku mimi kazi ile nilikuwa nikifanya imenitokea puani dada. Unajua alipo lakini. Najua mpaka alipokaa, mpaka jibali kwao anapajua jamaa anapiga sana wale. Basi tukaripoti polisi, sije kukufuata tena. Tukaripoti polisi. Ndio. Ah. Sawa twende dada. Twende tutaniua wale. Matibu. Kwa nini unatoroka mbele yako? Tumekuacha kama mlinzi hapa. Sisi tunaendelea na mambo mengine. Alafu jinsi anavyoonekana huyo mtu ametoroshwa kwa sababu ile kamba haikukatwa. Ile kamba imefunguliwa na alikuwa hana uwezo wa kujifungua. Sema kweli. Sema kweli Jojo, nitakuua. Boss. Mimi nilimonea huruma kwa sababu sikuona mafanikio yote ya kupata hizo pesa. Ulimonea huruma. Ile nisamee bosi. Usinifanye kitu. Hii ila kwa kweli. Umemonea huruma. Ile nisamee bosi. Usinifanye kitu. Unaongea na mimi umevaa miwani tangu mwanzo. Una makosa. Kusamehe. Tumsamehe. Tumsamehe. Tunakusamehe sana. Bila usirudie tena. Hatutopenda kuona kitu kama hichi kinajirudia katika maisha yetu yote. Sawa. Njoo. Njoo.
nini. Here.